Yeah, virginity. I was a virgin. You're not your one, bro. Wait, guys. What do you mean I'm not to pay Anna? Babe, when did you get the wrong number? 62. What? 62. Oh, mini, baby, niambie leo kwa channel ya kina Keshina style. So, mini wa number. Welcome and welcome back to our YouTube channel. I go by the name Steve Biko, and of course, if you like each other anytime, you can call me the one and only Steve Biko. New? You can call me the one and only new millionaire in town. Yes, amen. Amina. What is your millionaire? What's your net worth? Bro, you are going to be a legend. What's your net worth? What's your net worth? Wewe ni millionaire na tutadanganya hapa. Sema billionaire. Ama in dollars, in dollars. Tuendelee kwa tukiona tunaweza tumekaa kama wana. Guys, mkono tumomoka. Mkono tumomoka mjue tumekaa. Leo. So tunapanto. Zanana. Guys, kama mnaomba mtuombe. Mimi na Yesu. Ni tunashia maombi. Bro. Ani nipata 300 sita kupata 20. Guys. Aona bana? 20 m. Eh, kama hiyo ni kidogo babe. Ai, uweze mpea hata 10. Ai, dampea. Hey babe. Nasema napigia na mwambia hello. Ni biko. Mgani? Kwa wapi? Biko akishi. Kisi ni nani? Hey guys, welcome and welcome back to our channel, mazee. Mtuombe bethe, mkia atuafuna hivi. Inaeza ingiana. Mina wana next video kama hii, tunafanya Maldives. Amen. Mi, naona sahi tumefanya. Oh, wezi fanya, utaacha YouTube. Kila plan. Hi guys, my name is Angeshi aka Geshi. Hezron? What's up guys? It's your boy! Hezron! Kama I'm here with my lovely wife. The new millionaire of the Rui family. Yeah, amen. Amen. The new millionaire. Nikuulize babe swali. Ukishinda hizo millionaire. Ukosha utashinda ukisema it's your boy. I think I'd rather do it. Mimi ni. Sasa na mjana machuzi. Sasa. Guys. As well. Yeah. Anyway, guys, thank you so much, babe. It's your girl Morena Sitonic and Morena Mushache. Para na mwache bangi. No, Ria, no, we are okay. Okay, it's been a minute since Niko Kukwa. Team Geshi and Biko. We missed you. I missed you so much personally. Na mujua ini Gilbis. Na sisi kumpati Rui. Mwana na cheka cheka sana. Sisi kama Team Rui family tomorrow. Miss sana, sana, sana. Yeah. So it's so lovely to be here. I know. Guys, watch it there. Okay. Sikuja tena bro, imeumelewa. Imagine. Sikuja sana. Mwenye alikuwa anasema akunywe pita na Gilbis akipata milioni. Na alikuwa anakunywa kitu kingine wacha lakini. Mtu sasa mtaanza kuona Biko anasema na kwenye hiyo macho. Kuna mimi nasema lakini ni kweli. Ah, wacha. Anyway guys, thank you so much manze. What up to introduce baba? Come. Ndio ile camera. Iko ile zaidi. Ndio ni zaidi. Ni anasikia kwa kicheka na kasi. Anakasirika baba. Ni kama kicheka yako. Wewe ndio utakwanza kicheka yako ifreshi. Acha, acha endelee. Nitachai nikipata pesa nyingine. Anyway guys, welcome back of course manze.
today we have a very amazing today we have a very amazing DJ for you, Manzen. Mm-hmm. Talk to the game. Talk to us, baby. Tell them what are we doing today. Kuna zile zingine takuwa na target na unyamaze kama for example tuanze nimeshapata mbili na mmoja uongo mmoja tujue ni gani. Yes, so hiyo tuanze basi. Hebu anza. Haya, number 1 by the way, I became a millionaire when I was 20 years old. Babe, unacheka ni unafanya watu waone gani? So, skia, I became a millionaire when I was 20 years old. Instead of space 20, now I specify 20. I did it more. The first time I slept with Moshi was a virgin. Okay. Virgin. No, that's your story. Why is that the truth? I bought my first car at 23 years old. Babe, We have a lot to consider. We date 3 years. Mm. Anyone a millionaire? Can you imagine me again when I end up a millionaire side? Nilianza kupata pesa vizuri nikiwa 21 years. Wewe umecheza. Two lies, one truth. Amesema truth. Aje kwani ni uongo? Yaani ni kweli. Sio kwa vajo. Aya, hii your 1 millionaire ni lie. Hii ya virgin ni truth. Na hii ya gari ni truth. So ni two truth one lie. Mwao. Aya. Aya, ni mimi. Ni mimi before. Ni mimi before ikuja kwenu. Aya, sawa. So, babe, wache wajibu. So, I have 6 tattoos. My mom's name starts with an M. I have owned a dog before. Gani ni tuwa? Iya umbo ni uongo. So, I have 6 tattoos. My mom's name starts with an N. Kwa sweta? Apana na toko nini, you don't know me. Cut off the hands. Mwana ni tatu sita? Mwana ni tatu sita.
I have six tattoos. My mom's name starts with an N. I've ever owned a dog before. Uko na tatu sita, mimi naona ni kweli. Hata mimi naona kama ni kweli. Weka kazi ukweli. Eh, uko na tatu sita bebe game. Unajua moja huko. Hata ile tatu moja huko na peke yake. Haya. Mimi naona kama ya dog before the world. Mko sure? Eh. Nada una own side dog. Acha ni. Amesema before, sema I ever owned a dog before, serious. Bebe before ni. Babe, na kupea chance ujibu. Just Panza, in case. Of course, baby. Hapo ndio vitu vya gani wrong? Wewe umejibu? Ya mam ni wrong. Ya mam ndo wrong. Bado unaniona kazi mimi sijui. Imagine hiyo king nikisema sijui jina mama. Ah, ile anasema huko zote. Since video yake tulifanya na Dora hiyo time. Mimi nilijua mama yako hata nilijua baadhi jina. Umeiko na umbwa? Eh, ni kwa sababu ya nini umeiko na umbwa? Alafu niko na tatu sita N ndio jina mama inaanza na N ndio. Inaanza na E. Oh, mimi mwana ndio tatu. Ujaona ako na mob. Nijukiongeza kidogo. Ndio zinakuja sita. Hii kaunti kama moja? Hapana. Hata mimi naambianga yeye una account kama moja. Mimi sidhani kama ni moja. Kama ningeenda nichore hii tatu peke yake, amge hii tatu. Exactly. It's just different. Ni vile iko mkono mmoja. Sawa, you guys. Beba nzo. Eh, hapo maandika. By the way, mnafaa kutupeanga points juu. Sasa hivi sisi kila mtu anapata. Nyindo. Hamjapata yenu. Tuko na kama tuko na 1. Ya tumeanguka hii. Sasa hivi ndio tumeanguka. Eh, mmepata sisi tuko na 1. 0. Mmepata ya nani? Tuko na 1 ya Hezro. Haya, two truths and lie. Mangeshi. Haya mimi. I was in a singing group. In my life, hiyo ni yangu. Mimi nasema yangu. Sijibu utajibu wangu. Ninyi mnajibu. You were in a singing group. I was in a singing group. And then, nishawahi, karibu, nishayangusha gani kwa ditch. Ya mwisho? I hate dogs. Okay. Tato doctor nini? A lie hapo. Me, I think a lie hapo ni ushayangusha gari kwa ditch. Nimesema karibu niangusha. Karibu. Ai, hapana, umesema ushayangusha. Nisha ni karibu niangusha. Wewe uko kwa singing na unakumbuka talent yako mimi ndio niliangusha. Endelea. No, that's a lie. Anza wana ziko ukweli. Yeah, akukua singing nini ni uongo. Okay. Unisupport my life. Umechanganya. Haya, I hate dogs. Kama ni singing in my life, there's a make sense. In my life, me I think hiyo ya gari. Labda ushai, that's why some most. No, naogopa kuendesha karibu na angusha hivi akawashtuka, ako na paranoia hiyo. Mimi najua hujaimba. I hate dogs. Of course, I don't know more about it. I almost dropped daddy for like a crush. So, you talk to me about singing your dogs? Babe, in support. Gani? Yeah, singing. But Keshu, ujai kwa singing. Take a risk, babe. Mini millionaire, na win another jackpot. And then, nikipata, inajua yo jackpot na pata. Ujai kwa singing. Eh. Nini jibu? Gani, tuambie. Jibu, by the way. Truth. One lie. Gari karibu wangushe. Yeni true. Yeni true, yeah. Yeni, ezi wana mepada true. I mean mepada. So you singing? I don't hate dogs. Nilifo kwa singing group. I'm actually a nice singer. Lakini mbono na wako pasa hiri. Ah, yeah, that's what I'm trying to. I mean, uliza. Uliza.
niko high school awezi na singing bro. Guy. I'm a decent singer, I'm not the best singer. Apo mo tik ndio anambia na kisha ndio tutaingia kwa siku kwa lai. Especially kai ilikuwa uongo. Ilikuwa a lie. This is a lie. Niwaulize nyinyi. Hata ya gari alijua Jose. Nilikuwa na Vigo. Niko na karibu niingie kwa mtaro. Kwa Vigo. And then nika panic nikachilia steering nikakanyaga mafuta. Huko alikuwa tunaenda hivi kwa mtaro. Emotional. Kaenda aje at last. Sirigol everyone alichukua steering akanitoa kwa lami. Sasa yangu ni I've been to 5 schools high school in your life I've been to 5 schools Ngoja no I've been to 4 schools got suspended in one school so and I've been to 4 school got suspended in one school and then I was a scout leader in one school kwanza ya scout leader in ukweli ya meimba alafu umekuwa shule nne na hujai suspendiwa. Excuse me guys, I'm coming. Hujai suspendiwa? Mekuwa na shule nne? Shule nne kususpendiwa kwa scout. Amaye kwa scout, nakumbuka tukienda kwa kina. Nakumbuka tukienda kwa kina Vini, ile nini ya babake. Nirudilie ni moja. Tukaona wale walikuwa wanaenda scout, akasema nilikuwa scout. Mimi nakumbuka kitu zile za hao. Mimi nimekumbuka baba alituonyesha. So shai kwa scout. Unless ulikuwa unadanganya. Lakini biko kuona kususpendiwa kile ukae mtu mmoja sasa. Me I think answer ni kwa ya shule. Nini bado ni 4 schools na suspended na one aya so I think answer ni 4 schools as in ndio lie Uje suspendiwa bro. Mimi naona hiyo. Mimi naona suspendiwa. Na kama naona hiyo. Ana anafanya. Bebe. Uje suspendiwa. Uje suspendiwa ndio. Naona hiyo suspendiwa. Aje jibu. Lakini labda ni sio hiyo. Mimi amepata babe. Yes room. Bas tuweke tena point. Ai kwa ni scout ni nani? Ah, Ezra anasema nini? Ni truth. Ezra anasema ni truth. Ni truth. Na shule ile ni truth. As this suspended. Siku suspended si ndio hauje suspended. Na sasa pia kesho amepata. Ni lie. Mimi tu ndio nimekosa. So ni mimi. My first ever job. Back to a millionaire. Yeah. My first ever job ya kwanza kabisa nilikuwa nalipa 8000. 80. Sasa kwa nini? Bado unalala nani wewe? Hapo ni majini moto. Aya. I was a scout PL patrol leader. Hiyo ni correct. Hiyo ni video unajua details. Exactly. Hadi unakwambia. Hiyo ni one. Hiyo ni truth. Aya. Maureen girlfriend wangu number 2 ever in my life. Hiyo ni lie. Ngoja babe. Maureen girlfriend number 2. Lie. Mwenye nishai mdate, hiyo ni serious. Serious, nimekaa na yeye kwa nyumba. Yani ulipo kieti, eti kiyogema kwanza. Sikutulie kwanza. Iscout na kama, mwenye anajua hiyo information. Iscout ni makumaga kisema. Anzeni mwenye. Sasa mo. Iscout ni mwongo. Hapana, ini ukweli. Inaweza kwa. Eti, ati jobea kwa kwanza kapsa. Kwa kwa maisha kwa wada tu, kapata tu iti. Ah, si iti. Excuse
Around 20, 21. Yeah, correct. Really? Sick lamb to bed. Nafili ya moni lai. No sex until marriage. Ama mtu tole evidence. Wapi evidence? Unajua uweze na makoti na ufungwe. Hakuna evidence. Na kwanza unajua kwanza kitu ita nifunga kabisa. Unajua kitu ita nifunga kabisa. Alisema akindeed hapo hapo. So, wapi evidence? My dream country, mm-hmm. I'm a place that I na dream kwenda ni Paris. Mm-hmm. My favorite color is white. Mm-hmm. I have ever been a soloist in my high school drama festival. Soloist for drama? Drama, your festival, your whatever. High school. Okay, what's your high school drama festival? My favorite color is white. My dream country is Paris. I don't know. Music guy, there's not a drama fest guy, music festival, any music festival, I think. What do you think? Now, white color, favorite, yeah, drama, no wrong.
aya ti akuna soloist soloist ni mwenye anaongoza ngoma hiyo uma iwe ni nianafanya mwenye unajua kwa hizo kuimba kuna huyo mwenye ana lead hiyo koras ama hiyo soloist Solist mtu mwenye anaanzisha wimbo. Kitu kama hiyo. Solist ni pale mimi nimejaza sana ya tano. Basi mimi naona kama kuna ka place na ka beach. Ina ka beach. So haya jibuni. Hiyo solist ya drama na feel kama ningesikia hata once in my life. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Sasa hizo zinaweza shika. Mimi nilikuwa napenda white. Haya, babe. Hey baby, sini hawa. Apia wa jibu. Apia wa jibu. Apia wa tusike. Mina jua, of course. Mina jua, amedanganya kwa kala. Hizo zingine asha ikuwa soloist kwanza primary school. High school. Ama ilikuwa high school. What's your favorite color ko? Oh, it's your favorite color. Yani ilikuwa high school. Ni baby anapenda white. Uwe anapenda peach. Peach ndo nini? Nito mesho. Nikalegea kwa inakawa. My dream ni pari. Alafu nimeshaikuwa soloist. Alafu yani mniamini nishaikuwa soloist. Guy. Hadi mimi babe nilikuwa nadhani ni primary. Kwani ni high school. Kwa mwana. I know wengi sana. Before niende lwak though. Babe ni wewe sasa. Sikiwa loretu. Ayo hiyo hata hizo bwana anaanguka. Ajaanguka amepata sana white. Mimi nipata White si favorite kalangu ni. Mimi nimeangalia pale hivyo naona ile ngoni ya white. Mimi nimefikiria ile outfit yake ya nyelfa ameenda nayo ile restaurant. Amevaa trousers ya white, amevaa top ya white, amevaa boots za white. Ni baba anapenda white. Ni kasi ni white favorite. Hadi tu kwa place. She's doing it for me. Na kumka badia hizo ilikuwa white. Ni ilikuwa white na emerald gold. Ni juu watu walikosa I think hizo emerald na gold wakavaa white wear. Haya. Babe ni wewe tukimalizia. Bado wewe. Bado wewe. Sasa mimi alafu. Haya. Haya. Nimelelewa. Rio. Haya. Mo. Nimelelewa Western Kenya. Nimekuwa almost arrested. And my favorite color is pink. Keshi. Bebe tutaanza ama utaanza. Mimi naweza sema naweza amini ni kama unaweza kuwa umelelewa western. Alafu favorite color yako si pink. Alafu hiyo ingine ilikuwa I've almost ever been arrested. Karibu kwa arrested. Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli alafu western. I think labda sana kidogo ni vile tu umeiweka. So I think pink. Mimi kwanza kusema ukweli au unaelewa western. Okay. Hiyo ni lie. Hizo zingine ni ukweli. Sema ukweli. Ngoja. Sisi mimi najibu. Sio na nini? Huyu ni mwongo. Sasa na huyu ni mlunje. Mimi najua umejelelewa western. Umejelelewa western. Pink. Pink sio kala yake. Kwani karibu ana stiwa. Jota mimi. Unaona ile shere tupa tunaenda ronga. That's why ametumia karibu. Inyongoa shida kiambia the robber vile unanipenda. Ah sio. Gae. Kisha wela, wewe ndio unasema. Wewe hata kusema. Kisha wela tena mimi. Ni kwa kampa. Alikuwa ni romba. Lakini mbona si handsome guy? Nili. Gae. Nili. Aje na mimi bora. Gae. Ndio ni bora. Ni bora unashinda zuri mwangalie unaelewa unajangaa huyu mtu. Bora akai biko. Bora kuna kumwambia. Okay. Nieta. Nimelelewa western. Maisha yangu karibu hadi ni kwa class, exactly. Think class 6. Kwa sababu ngani peleke yako twende yako. Nimelelewa ngoma na kimilili. And then ilikuwa shule. And then pink is not my favorite. Exactly. Pink is not your favorite. Aya baby, it's you. Lakini unaona nini? Ningeshtuka. Sio vaa pink. It's not my favorite. Unaweza vaa. Hata sijui kama nitakuta pink. Mimi ni sana za moja. Tukimaliza strength amaliza sasa leo. Yeah, ya mwisho. Haya. I've ever been to a music band. Ni watu wanaimba juu. Wasanii ni wengi. Nominated.
in a music award. Won a music award. Okay. Mimi nilisema ushai. Music band. Shy. Ya pili umekuwa nominated. Uja win. Hapo tu hata miara lazima hivyo tu. Ndipo umetuonyesha awadi yako. I'm going to go to the next one. Oh. Lakini sasa tena hata jina hilo liko kubwa. Kwa jina la mtu na yake. Sasa nikakuwa. Sasa tena nilipaka. Ukiangalia IG yangu kwa sababu uko chini. Eh. Unfortunately hiyo hiyo sawa ya tu. Amfikisha nyumbani. Akufikisha nyumbani. Nikaomba. Nikaomba. Anyway, tuona kwa tumeshinda. Mimi nimeshinda actually. Niko na points mob ya. Kama kawaida. At least for once tunakubali leo. Nia mtakazo kushindwa. Ni play the game. Ni the game. Ni unajua? Kuna ngine tunaenda kuchezea Paris. Si ndio mo? Chakula moja. Hata wastake juu. Unasema je tumalize? Anasema tuende Paris. And it was lovely, si ndio? It was lovely. Tell us what you feel there in the comment section, si ndio? And of course any day in time zidi kutuombea. Tumesikusikia mdosi. Sikusimsini mshinda kumkituombea. That's okay. Sawa hiyo. Anyway guys, until next time. Bye bye. Bye bye. Bye bye guys.